Karibu tena wapenzi watazamaji popote mulipo. Ninaomba mutizame kanda fulani hapa kutoka jimbo la Mombasa. Hii leo nataka niweze kuwachukua Mombasa. Hii kanda tunataka kuweza kuanza na kanda ya 2020 ndiposa tukuje na kanda ambayo imeweza kutolewa hii leo. Mnamo 2020, kipindi ambapo viongozi walikuwa wanajiandaa kwa minajili ya uchaguzi wa mwaka 2022, Mombasa County kulikuweko na mirengo miwili. Mrengo wa UDA na mrengo wa chama cha ODM, ukipenda Azimio. Ndani ya chama cha UDA, kutoka jimbo la Mombasa, aliyekuwa mwanahabari Mohamed Ali alikuwa anasema kwamba yeye ndio jogoo wa kusema kutoka kaunti ya Mombasa and in short pwani nzima. Kwa hivyo Mohamed Ali akawa anajipendekeza ili William Ruto aweze kumuona. Upande mwingine, ndani ya mrengo wa chama cha ODM, tulikuwa na Hassan Halijoho ambaye kipindi kile alikuwa ametangaza kwamba atagombea kiti cha urais, because sote tunaelewa kwamba Hassan Halijoho kipindi hicho alikuwa anahudumu kwa muhula wake wa pili, kwa hivyo hangegombea tena kiti cha ugavana. Kipindi kile alikuwa ametangaza kwamba hata yeye atawania tikiti ya chama cha ODM ili aweze kupewa apeperushe bendera ile kuwania kiti cha urais. Kutoka maeneo ya pwani, kukawa kwamba kuna mbishano ni nani ambaye anasema kutoka pwani kati ya Mohamed Ali pamoja na Hassan Halijoho. Mohamed Ali akawa anasema kwamba kwa sababu Joho anaenda kustaafu, kwa hivyo yeye anapaswa kuenda nyumbani, hana usemi, aachie majogoo Simba ambao ni Mohamed Ali wasungumze. Mohamed Ali alikuwa anasema kwamba sasa siasa yake Hassan Halijoho imekwisha. Msikilize kwanza. Sisi tunamhesabu Joho kama kwisha. Yeye alijipiga kifua na kusema ya kwamba sisi hatujui majina, anataka Ruto. Ruto si size yake. Sisi watoto wadogo tumempeleka vizuri kwa Msambweni peke yake. Na ngoma ya 2022 tutapanda na kushuka na yeye. Hatutakubali tena yeye azidi kudhulumu. Tuwa na maafisa wa polisi kwa kuumiza vijana wengi huko Msambweni. Mimi alinijaribu, lakini alidhani mimi ni rojorojo kama hao wengine. Tulipambana na yeye na sasa tunataka tuone haki ikifanyika. Watoto wameumia Msambweni, amekuwa akitembea na bunduki aina ya AK-47, amekuwa akidhulumu na kujifanya ako ndani ya serikali. Mimi namuuliza Ali Hassan, yo uko katika serikali gani? Kwa sababu mimi niko ndani ya serikali, lakini serikali ya wananchi, sio serikali ya ubepari na dhulma. Hichi ni kile kipindi cha kampeni za mwaka 2022, lakini hii kanda ni ya 2020. Sote tunaelewa kwamba hapa nchini siasa huanza mapema. Sote tunajua hilo. So Mohamed Ali kipindi hichi alikuwa anajitanua na kujipiga kifua ili kuweza kuhakikisha kwamba anateka umakini wake Rais Ruto ili kumpea mamlaka kwamba yeye ndiye anasimamia eneo la pwani ndani ya chama cha UDA. Kipindi hichi alikuwa anasema kwamba Hassan Halijoho siasa yake itakuwa imeisha. Hakujua kwamba mambo huenda yakabadilika. Sasa hivi as we speak, chama cha ODM na chama cha UDA vyote vinafanya kazi. Ujio wa chama cha ODM ndani ya serikali kwake William Ruto ni shangwe. Lakini Mombasa kwake Mohamed Ali ni shubiri, ni pilipili. Kwa sababu
alikuwa anadhani kwamba yeye kama Mohamed Ali ndiye jogoo, ndiye kusema kutoka kaunti ya Mombasa, kutoka eneo la Pwani. Sasa hivi as we speak, baada ya William Ruto kushinda uchaguzi, ameweza kumchagua Hassan Ali Joho kama waziri wa madini, mining. Kipindi ambapo ameweza kumchagua, kitendo kile hakijaweza kumridhisha Mohamed Ali, mbunge wa Nyali, yule ambaye alikuwa anasema kwamba yeye ndiye jogoo kutoka eneo la Pwani. Sasa hii leo ama wiki hii nzima ambayo inaelekea kukamilika, wiki nzima, President Ruto amekuwa akipiga kambi eneo la Pwani. And in fact, President Ruto aliweza kuelekea eneo la Pwani ili kuenda kujiundia umaarufu baada ya kuweza kumchagua Hassan Ali Joho kama waziri wa madini. Kwa hivyo wale mashabiki za Hassan Ali Joho wakaanza kurejea kwa upande wa William Ruto. And in fact, I saw Hassan Ali Joho wakiwa wanatembea na Rais Ruto na Mohamed Ali ikulu ndogo ya Mombasa. Sasa unaelewa wakati huu Hassan Joho ni kiongozi wa taifa, so lazima watembee na William Ruto wapange 1, 2, 3. Kipindi ambapo umekuwa wakitembea, ndani yake Mohamed Ali hajaweza kufurahishwa, kwa sababu yeye alikuwa nafikiri kwamba pindi tu William Ruto atakuwa ameshinda kiti cha urais, jinsi ambavyo umesikia akisema hapo, siasa yake Hassan Joho itaisha. Nanielewa? So kuchaguliwa kwake Hassan Ali Joho kuelekea kwa serikali hakujaweza kumfurahisha nani? Mohamed Ali. Hii leo William Ruto, hii leo siku ya Jumatatu tarehe 29, walikuwa na mkutano upande wa Mombasa, mahala ambapo Mohamed Ali alikuwa, Hassan Omar alikuwa William Ruto. So viongozi wote walikuwa wanazungumza, japo sikuweza kumuona Hassan Joho kwa sababu nadhani kwamba hajaweza kupigwa msasa ili aweze kuingia ndani ya serikali. Sasa kipindi ambapo Mohamed Ali alipoweza kukirimiwa nafasi asungumze na wananchi wa kaunti ya Mombasa, badala ya kuweza kuwapea maendeleo, akaanza kumchamba na kumtusi aliyekuwa gavana wa kaunti ya Mombasa, Hassan Ali Joho. Wananchi hawakuweza kumpea nafasi Mohamed Ali aweze kumchamba na kumdharau Hassan Ali Joho. Waliweza kumsomea, waliweza kumtusi, waliweza kumfukuza, waliweza kumleta mpio. Kitu ambacho Mohamed Ali alikuwa anasema ni kwamba atakana kwamba wameweza kumkaribisha Hassan Joho kwa serikali yao ya Kenya kwanza, lazima wataenda kumpiga msasa eti kwamba kipindi alikuwa Mombasa kuna pesa ambazo ziliweza kupotea. Msikilize, pata taswira jinsi ambavyo aliweza kusomewa. Mambo bado. Sasa hivi ndio utaona ubabe wa kila mtu, kwa sababu chama cha ODM na chama cha UDA vinafanya kazi pamoja. So mirengo yote miwili itakuwa inabishana. Si tu kwamba watakuwa wanabishana wao nini, wale ambao wana memba wao, moso wale ambao ni wabunge, watakuwa wanaletana mbio. Sasa hivi umeweza kuona UDA na chama cha ODM wanabishana kwa sababu Hassan Joho ni chama cha ODM na kuna mashabiki zake. UDA Mohamed Ali na kuna mashabiki zake. Sasa Mohamed Ali anataka kudunisha Hassan Joho na wafuasi wa Hassan Joho
hawajaweza kumpea nafasi. Sasa swali langu ambalo naliuliza ni hili. Is UDA going to survive in Mombasa? Number 2. Is Mohamed Ali going to survive in Mombasa politics? Because eneo la Mombasa ni lake Hassan Joho. Atakana kwamba yuko ndani ya serikali, wananchi wataweza kumruhusu waweze kumdunisha. Okay, Hassan Joho yuko ndani ya serikali, wafuasi wake wataenda kumruhusu yeyote aweze kumrudisha Hassan Joho. Jinsi ambavyo umeweza kuona Mohamed Ali mwenye anajiita kwamba yeye ndio simba, yeye ndio jogoo, yeye ndio kuwika, yeye ndio kusema kutoke eneo la Mombasa. Na vyote hivi, hii kukurukakara ilikuwa inafanyika William Ruto akiwa. Vyote vilikuwa vinafanyika William Ruto akiwa. What is your take, ladies and gentlemen?